It's Wisdom TZ, baby. Najikuta kunguru mko juu na nini nia, mapenzi takumiminia. Weni nuru unaniangazia, nikifanya ushenzi tabaki najililia. I'll go take you to Tokyo, to China, shompiga tuna love you, baby you my designer. I'll go take you to Tokyo, to China, shompiga tuna love you, baby you my designer. Anajua yeye, yani anajua. Penalty tu haitaki haraka. Kisha kupulizia filimbi usikubilie. Yaani ukija kupuliza filimbi usikubilie mpaka kuanzisha uwezo ila kamruhusu. Oh, unaweza ukakaa hata siku nne za hapo kabla. Yeah.
Yeah.
Msele katoka. Msele mwana wapigaji wa maisha. Anaga napata ane. Inaweza likaachia. Yani yule amekuja kupiga mimi na kia. Msele yani akikosa huyo. But sana haona mtu mpigaji mwingine. Bora angeudaka. Unajua akipa kipa daka. Na mtu mwingine ukiuacha kwa maana unamaanisha. Ah, unakuwa una advantage sana kwa umeshatangulia goli moja. Kwanza anayekuja kupiga anakuwa na pressure. Yaani unakuwa unatangulia yani kwa sababu. Ni moja ya mpira. No, no, no. I'm not good.
Kumaliza kusudi tupate muda mwingine wa kucheza. Vipi?